Bwana yeye, mimi nimekuja hapa. Tafadhali chonde, naomba unisaidie. Nina mwaka wa 4 kwenye ndoa yangu. Sina mtoto, sina mwana. Kwa hiyo chonde, nisaidie. Tatizo lako kubwa sana. Na ndo maana nimekuja. Sawa. Dawa zipo. Ila zina ugumu kidogo katika kutumia kwake. Ba, mimi niko tayari kwa lolote lile. Sasa basi. Hii dawa inatakiwa ifanyike sehemu ya siri, sehemu ambayo iko kimya. Na makutano yetu yawe jioni. Fafanua kwanza. Lakini mimi mke wa mtu. Ndio dawa sasa. Sio unataka dawa? Kama uwezi basi. Ina maana bwana wewe, mizimu ya kilinge hii yote ukaiomba kusema dada na matatizo, tumbadilishie dawa ili tunsaidie. Hamwezi kubadilisha. Hiyo dawa hiyo ndio umetoa mizimu wenyewe wa hapa katika kilinge hiki. Ndio umetoa hiyo dawa. Sasa mimi nitawabishia. Sasa huo mtihani. Hii mtihani ni lazima ufanye. Na ukifanya mtihani ina maana unaweza kufaulu. Usipofanya mtihani huwezi kufaulu. Kwa hiyo chagua. Kufanya mtihani ufanikiwe au usifanye mtihani ili usifanikiwe. Kwa hiyo kwani kuna tatizo gani? Mimi mwanaume, wewe mwanamke. Na hii ni kwa ajili ya dawa tu. Sina kutibia. Ingekuwa sio dawa haka. Hii dawa. Bas, hii dawa tu. Basi mimi nimekubali, lakini iwe tu kwa ajili ya dawa. Sawa, tukutane leo jioni sasa. Wangapi? Wewe tukutane jioni. Wewe ndio uliyafanya. Sasa mbona umekuja kukaa nje hapa kuniacha peke yangu? Mimi mwenzako hata siwezi mambo haya. Ba, sasa mbona kaka yako alipokuambia kusema sindikize mtu kunikatalia? Kuja hapa ndo kusema uyaweza. Kwanza tuachane na hayo hivi. Eh. Umeambiwaje uko ndani? Ba, amesema nirudi jioni. Haya, lakini wifi? Eh. Inawezekana kweli? Ba, yani yule pale lazima iwezekane, yule mganga kweli. Wana masiala. Mganga kabisa. Eh, amepandisha jina? Waja pandisha. Kupandisha jina msema mpaka jioni. Si unajua mambo ya majini? Mara lipande Masai, mara Makonde, mara Mawia. Sasa asubuhi na kwa tali mpaka jioni. Ah, lakini wewe inabidi usije msema nije peke yangu. Kwa unarudi mwenyewe? Ndio, ndo alivyosema. Kwani mbali hapa? Wewe usi na wasiwasi. Mwaka ule mambo pata mtoto. Wale bwa kijiji habari zenu? Tupi limesini na wauliza. Mzuri. Mzuri nimekuuliza wewe. Kielele tu kama mtumbo wa kuwala bwana. Haya njema kwali wepo. Tena ndio maneno nilikuwa ninayataka haya. Dadangu wewe kabila gani vile? Kabila gani sijui. Wewe unaitwa nani? Yaani ya leo makubwa tena mazito. Madogo tunao utaelewa leo. Wifi twende bwana. Twende wapi na kumjiba mwenzio riziki? Wadada mwenzio nilikuwa nataka nikupende hivyo.
Hivi wewe una nini? Una mbegu, una miche, magugu, matupu, atake kutaka wewe nani? Uve na chani. Ah! Hivi wewe nani kwanza? Atake kutaka wewe ulivyonyata wewe. Mimi nimenyata. Atake kutaka wewe nani kunyata huko? Nipishe. Asiku zake nani? Ah! Jiti wewe, fanya kazi yako. Sawa. Mshenzi wewe. Muone kwanza. Nene, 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 nenda uko. Nene, nene, tu. Kwapu, kwapu. Ndawa uwa kupendwa, ndawa uwa kupuga mikopi. Hata nijua uko uko sana. Nasema uyu mafisago, hata nijua uko uko. Kila kitu kitakwenda sawa, uwe kuwa na amani kabisa, kuwa na amani. Sawa. Ndiyo. Lakini mimi ninachokuomba mambo ya kwa sababu ya dawa tu. Ndiyo. Na iwe siri. Sawa, nakuelewa. Ni kwa ajili ya dawa tu. Manake mimi sasa hivi mwaka wa 4 kwenye ndoa yangu. Kwa sijai kutoka nje. Ndio kwanza mwaka huu. Na hii yote kwa sababu ya matatizo tu. Sawa, ina nini mwanzo? Mimi sizo kukumwambia mtu bila kutangazia kwamba tumefanya dawa hivi. Alafu ni dawa. Na usimwambie mtu. Simwambie mtu wote, naomba mtu wote. Siwezi kumwambia mtu. Hii siri yetu mimi na wewe. Kwa sababu yako nini? Subiri kwanza. Ma, nitumie kinga. Sasa nikitumia kinga, hii dawa itafanyaje kazi? Siwezi kutumia kinga ili dawa ifanye kazi, siwezi kudini hii dawa ifanye kazi nisitumie kinga. Hasa tatizo mimi nikiwa mtu. Sawa, wewe unataka ujauzito, kwa hiyo dawa ndio itafanya kazi vizuri. Nikitumia kinga dawa haiwezi kufanya kazi. Na mganga mwaka huu anayakuza kweli na hapa. Na ndio muda wenyewe ndio muda unazidi kwenda saa moja hii. Kwa hiyo nitaka dawa saa moja. Ikizidi tena hapo muda na muda ukiisha tena pale tatizo. Basi haya. Eh. Tukipoteza tena muda hapa ni tatizo. Sawa. Sawa. Kwani unajua kama unafanya shughuli hizi sasa hivi? Ah. Na mimi mwenyewe sio kujua. Sasa wasijue vipi na wakati wakati uko asilimia kubwa ya wanakijiji wanakuja kwa mwendo Profesa Makusaro. Na baadhi ya wateja wakija hapa kukuulizia, hawaniulizi mimi, wanakuuliza wewe Profesa Makusaro yupo. Sasa utasemaje babako? Babako lazima atajua tu kwa sababu wanakijiji washaanza kujua. Na ule mzee alivyokuwa stars unafikiria kuwaje? Labda wamenzoea. Potelea kwa mbali lakini nataka kujua bwana. Mimi mwenyewe nishajichokea. Ah. Tali sana mwanangu. Alafu ndugu yangu, wewe kwa nini dawa za mivuto unipei? Unipi? Toba. Wewe ndugu yangu, mimi sina dawa za mvuto, nacheka. Wewe ganga gangani? Wewe ganga gangani? Nimeshakuchoka. Kwanza wewe Profesa Makusaro, wewe. Wewe kunipamia jiti la mbao wewe. Ile nimelingwengwenya tu la kwanza, nimeanza kuchezea mikofi. Mambo gani hayo unanifanyia mimi wewe? Eh? Unanifanyia mambo gani? Bibi nini? Nani huyo? Nani anaita furugo? Wapi? Sogea hapa. Bizo sio sogea. Nani anaita furugo? Nenda zako. Sogea nani? Bibi ameondoka. Ndugu yangu wewe. Ndugu yangu Makusaro, wasiana hawa watu hawa. Ananichezea mimi. Wewe damu mvuto umetoa wapi ndugu yangu? Wakati muda mvuto mimi sijakuonesha hata moja. Nimempata tu vitu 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 hapo vimezi. Niambia tafuna hii. Kai tumia vibaya ukiona hivyo hata hivyo. Mimi ndugu yangu kama yule akili zake bobo anaweza kutangaza kule na sifa mbaya kilingeni tena hapa. Angeingia gongo hapa. Usifanye hivyo bwana, usifanye. Usifanye. Ndio maana nakwambia ni geda za mvuto. Damu unaweza kukupa. Sasa kama hivi sijakupa tushaanza kuwapa watu damu. Sasa nikikupa utemea na wake za watu. Ugh.
gani? Wewe mbona unasema nisikusaidie kwa sababu gani? Siku ya ngapi leo umeselewi? Sio ni maendeleo yoyote. Yaani wewe ninachokwambia usubiri. Kwani siku leo ni wewe uliniwanikuzalia mtoto? Au uliniacha tu nikae kama mke wako? Maana ndoa nini? Maana ndoa lazima kuzalia na mtoto nani? Wewe unafikiri maana ndoa na kwa nini? Maana ndoa lazima upate mtoto. Na kwanza sasa hivi wewe mganga wako utapeli. Mimi nitakurudisha kwenu kwanza ukapata tiba kwenu. Wewe mimi sirudi nyumbani wala niko pamoja na tafsiri za watu kwamba urudi kwenu ungekuwa. Nakwambia wewe utarudi kwenu ukapata tiba alafu ndio urudi hapa. Kwanza kwenu ukapata tiba alafu ndio urudi hapa upate mtoto ndio tutaishi wote pamoja. Siendi kokote. Wewe utaondoka na kwambia. Naikala upo papa. Wewe mgonjwa ni sali kija likasakasa utakaa hapa. Nakwambia hata kama likija likasakasa na likija midobe wewe utarudi nyumbani kwenu ukapata tiba mbadala alafu ndio urudi hapa tupate mtoto alafu ndio tutaendelea kuishi mimi na wewe. Mtojo enda pele. Upe leo. Kona nyondi nyondi. Ndio hivyo kwa upe toka asubuhi. Sasa kwa upe. Tumeandikishana na watu hapa kwamba waje kila siku. Sasa ndio utafuta jinyo hela umesha kwa mgumu tena. Eh bwana mambo ya kawaida hayo ndugu yangu. Ah, sasa tukupanjana mna hii bwana. Ndugu yangu, sasa mimi ngoja ngaongeze dawa bwana. Kuna sasa kuna dawa kubondeni huku. Aje niongeze dawa hapa. Sasa uko kwenye dawa. Twende wote ukanionyesha mimi hizo dawa zinavyochimbwa, nitajuaje? Sasa wewe tukiondoka wote, hichi kilingi atakana nani? Kilingi atakayo kibaki na mtu hiki. Tondoke yote alafu hapa nabaki. Basi anionyeshe hata hizo dawa za mvuto nizijue. Sizijui. Vijana hapo wanakuja, watu wazima wakina mama wanakuja wanataka dawa za mvuto. Sikiliza ndugu yangu. Hizo dawa za mvuto usijali. Nitakuonesha. Zipo. Unanichia. Wewe kwanza nirudi kwanza huko kuchimba dawa, nikija hapa mimi nakuonesha dawa za mvuto zote. Nitakuonesha dawa zote ndugu yangu. Wewe bado kwa mganga kamili bado. Kwa sababu wateja wote wanakuja hapa wanataka dawa za mvuto. Vijana wengi wanakuja hapa wanataka dawa za mvuto. Wakina mama wanakuja hapa wanataka dawa za mvuto. Kwa kwa mganga kamili kabisa umetimia kila kitu kwa vizuri. Najua sasa huyu sasa time mzima kesema bwana huyo mganga tayari sasa hivi. Wala usipate taabu. Sasa kuna dawa zingine ndugu yangu, utatoa dawa sio zenyewe. Ehe, bwana afadhali nilipokukuta. Maana kijana unalambila wepo hatari. Ehe. Mambo yote tulifanya siku ile. Tukafanya tuliofanya, nikajivua utu wangu wote, nikabaki sijui paka, sijui mtu gani mpaka leo. Hakuna mimba, hakuna nini, nilipapa mwepesi. Imekuwaje? Sasa ndugu yangu, ngoja nikwambie. Wewe unavyojua dawa, unavyotengenezewa dawa. Dawa sio kama chumvi kita kwenye mboga, hapo hapo inakolea unaonja tamaa. Usiniambie habari za chumvi. Kama habari ya chumvi siku hizi mjini huko kuna chumvi za unga. Unatia muda huo huo ukaonja vitu vimeshakolea. Na dawa hizo za kufanya mwaka nzima ndio ipatikane mimba, mimba na kuja na nini? Na kuja na winji. Dawa inaenda taratibu. Eh? Tumeshafanya dawa ya kwanza. Pengine labda inahitaji tena dawa ya pili. Ndio maana hata leo nimekuwa nimekaa hapa na mizimu naongea nayo. Umeniuliza nimekaa niko na sinzia naongea na mizimu. Inaniambia kwanza natakiwa nikuongeze dawa nyingine ambayo ndio itakufanya sasa upate. Mimi kijana micharuka nyumbani huko hatari, asikila mwazini wala nina diswala, nataka mimba. Ananiona kama mimi longo, nimekuja hapa siku ngapi, nimekuja na dada yake, nimekuja peke yake, haoni chochote kile. Sino nikuwa naongea na mizimu, inaniambia kwamba huyo dawa umeshamfanyia, lakini unatakiwa umfanyie dawa nyingine, ili aweze kupata sasa mtoto moja kwa moja. Kwa hiyo dawa hiyo tunapita mule mule, tulimopita au mpya nakuja. Ngoja nikwambie kitu kimoja, unajua wewe unzo kama mimi kama bibi na labda nataka nifanye nini, mimi siko huko. Mimi mwenyewe nina mke wangu wa ndoa. Nimeoa nina mke wangu wa ndoa. Na watoto hawa wawili. Juzi tulivyotoka kule mimi mwenyewe nilikuwa sijalala usiku kucha. Nafikiria kwa nini nimefanya hiki kitu, kwa nini nimefanya hivi najifikiria, lakini kutokana na ndio kazi yangu alafu ni dawa. Sasa dawa ujauzito njia yake ndio hiyo hiyo. Hakuna njia nyingine. Unafanya? Eh. Mtume mimi sasa hivi ninakuona kama sungulo unakoendea. Sungulo ni mimi mwenyewe zidangu sio kama napenda kufanya hivi. Mimi mwenyewe hapa naumia rohoni mwangu. Roho inaniuma na sijui yani mke wangu ananifikiriaje. Sijui kabisa na kija kujua sijui itakuwaaje sijui. Lakini roho inaniuma kwa sababu ni dawa na wewe ni mteja wangu na kusaidia na mizimu yangu ndio inataka hivyo. Ah, si una uhakika? Na uhakika mizimu imeshaniotesha imeniambia. Kwa hiyo unajua kama hilo ninakuja ulipokuotesha. Na mizimu imeniambia kwamba utaongea naye, umfanyie tena dawa na atakubali. Umeniambia mizimu. Sasa mimi ninachokuambia kitu kimoja. Maana yake sababu nimezikika. Hivi kinachoniponza mimi kuzikika na jambo. Mimi nimezikika na mtoto. Kwa hiyo ninachokuambia hii habari tunaifanya leo mwisho.
na inabidi uelewe leo manake kesho mume wangu yuko nyumbani. Sawa, jioni saa moja moja tukutane ili tufanye hiyo dawa mwisho. Nitakuja. Eh, uje tufanye hiyo dawa. Mimi sioni tena sababu ya kuanza kulalamika. Mtakuja tufanye hiyo dawa, mambo yaishe, mambo yaende ufanikiwe upate mtoto. Hayupo. Atutibi. Bakari. Amna tiba leo. Vipi mama, kusawa, mawasiliana na mwanao?
Hapana, sijaelewa dawa. Lakini atarudi. Lakini unajua hajazoea, hajawahi kuchelewa kurudi hapa nyumbani. Mtu mzima yule ana mambo yake, atarudi tu. Unafikiri nitabadili msimamo wangu? Sibadili msimamo hata siku moja. Lakini katika hali ya kawaida, hatujazoea kumuona yule anarudi usiku mrefu. Mama Usalo, mtu alishakaa wiki nzima hapa hatujamuona. Itakuja kuwa hizi dakika mbili kuchelewa kurudi. Atarudi tu. Mimi wangu hiyo sio sababu. Unajua mimi akila inipi? Yule ni mwanangu ujue. Yaani wewe hujazoea tu. Mimi wala hainisumbui. Nipi taabu kabisa. Atarudi tu. Vipi umeogenye? Mbona upandishi hivi sasa? Hapa mimi wangu napandishia, eh? Eh? Sasa napandishia hii. Eh, pandishia kusudi uweze kukua vizuri. Sasa wewe unaibana na mnoe kweli. Ibaneje mimi wangu? Wewe unataka nipandishie vipi? Vipi tena uko ndani kuna maarifa yote. Chakula kipo, sio na wasiwasi. Chakula mbona kipo mimi wangu? Twende basi. Au nenda mwenyewe jikoni nitapako. Wewe tangulia nakuja. Karibu shujaa. Chao. Makusalo. Nini mbona umechafuka sana? Ulikuwa unafanya kazi gani? Nilianguka njiani hapo. Sasa kuna watu walinikaba, kwa hiyo katika kujitetea ndio nikaingia kwenye tope, lakini sijaumia. Kwa nini ukisema umefumaniwa, umepigwa, kuna tatizo? Ah, mimi sijafumaniwa mzee. Salo vipi? Da. Nimekuta viatu vya kiki hapa ofisini hapa vipi? Aliviacha mteja hivyo. Wo. Ehe. Chacha matope. Wewe jana ulala wapi? Sasa mzee maswali gani tunaulizana bwana? Mimi nishakuwa mtu mzima bwana. Sawa mtu mzima, lakini uko kwenye himaya yangu. Watu wazima wote wanapanga nyumba, wanapanga vyumba au wanajenga nyumba zao. Mimi sina uwezo wa kujenga. Sasa sikiliza kwa mimi. Unao uwezo au huna uwezo, lakini leo unaondoka. Kwa nini unifukuza? Nakufukuza ndio. Maisha ni mapambano, pambana. Hawakusali. Hawakusali. Huyu hakuna kumhurumia huyu. Halo.
Wewe ukafanya huko ofisi yako mbele ya safari huko. Sawa, sio hapa. Pamoja na hayo baba Kusaro, atakayetoa huduma ni za vijana nani? Atajua mwenyewe, atakamatwa na polisi ndio atakapojua kwamba kumbe sumu haionji. Wewe umeshapanga nguo zako? Mimi sijapanga chochote. Sasa mimi sasa nitaenda wapi? Kalale ulikolala jana. Sawa mzee, mimi najua nimekuudhi sana, lakini mwisho wa siku unatakiwa unipe muda. Mimi sio kama nashindwa kupanga chumba. Mimi kupanga chumba naweza ili kuanza maisha yangu, lakini wewe nipe muda. Mtondokaje vi ghafla ghafla? Wewe mbona unafanya mambo yako ghafla ghafla? Jana ulilala nje bila taarifa. Na sisi tunakutoa hapa bila taarifa. Uondoke. Sasa basi nipeni muda hata siku sita nijiandae nitondoka zangu. Wewe si mganga kienyeji wewe. Nenda kalale kilingeni kwako. Sawa, nimekuelewa mzee. Hivi sisi na uganga wapi na wapi? Eh? Makusalo mwangu, sisi na uganga wapi na wapi? Kama alivyosema babako, chukua matambara yako kilingeni. Simeona uganga bora wewe. Haya, chukua matambara yako, sitaki kukuona. Beba, beba. Beba matambara yako, beba. Karibu. Asante. Samahani kaka. Bila samahani. Habari ya kazi? Safi tu. Nimekuja kumuulizia wifi yangu. Mhm. Aliniaga anakuja hapa. Mpaka sasa hatujaonana. Wifi yako yupo unamuulizia hapa? Yule mdada nilikuja naye hapa, mkatuambia turudi tena. Yeah. Ah. Si yule mnene mnene? Sawa, sasa mimi siwezi kusema, siwezi kutoa jibu kamili kwa sababu sikuwepo na sijui lolote. Kwa hiyo labda Makusaro yeye akiwepo hapa anaweza kutoa jibu lolote kwamba alikuja hapa huajaje. Lakini aliniaga anakuja hapa. Ndio nasemaje mdogo wangu? Mimi sikuwepo. Hapa nyuma sijui kama Makusaro alikuwepo na dada akaja wakakutana. Kwa hiyo Makusaro akiwepo naweza kupawe jibu kama kwa nini? Njoo baadaye. Ukimkuta Makusaro, yeye ndiye anaweza kukuambia bwana alikuja dada au hajaja. Sababu naye anaweza kuwa kama amekuja hapa lakini kumbe hajaja hapa. Haya. Ah, asante. Haya. Tukaaga na kuja hapa. Alafu ajarudi kwao muda mrefu. Ni viatu vya kike nilivikuta hapa. Sijui. Mbasa kama kusawa. Shemeji wangu hilo. Vipi unataka kunikimbia mie? Ulizani nitakuomba hela nini? Unasemaje? Profesa Makusaro wewe. Kama ninakuona vile. Haya, na hiyo mijini yako umeiacha wapi? Mimi nafuga majini. Unafuga! Unafuga! Sema ndugu yangu kwa staili hiyo unajua umepotea wewe. Kwanza kwa uganga gani ulionao wewe bwana? Mpaka leo hii ukamtibu mtu naye apone. Si maajabu haya binti mwajabu kuvanikabu. Nitakuua mimi, nitakunyonya damu. Basi ndugu yangu basi. Nitakunyonya damu. Basi yaishe. Utaniwi ndugu yangu, utaniwi. Subiri kwanza. Basi mwenzio kidawa. Sikantuma kasema uende. Mwambie sitaki. Haya. Wewe bwana umejifanya mganga ili upate wanawake tu. Una uganga wala kibuyu. Uyo!
haiwezekani muda wote nipige simu haipokelewi. Eh? Atakuwa kwa huyo makusalo wake tu. Lakini kaka, kwa nini tusimbane huyo mzee? Na nilishawaambia na nyinyi msiende kwa mganga huyu. Huyu makusalo sio mganga. Nendeni kwa yule mganga bondeni. Sasa mmekuja huku na nyinyi mmefuata nini? Na makusalo sio mganga. Mganga mkuu ni huyu. Na inawezekana kabisa ni kumbana huyu ili atupatie huyo makusalo wake. Kwa nini atufanye vitu vya ajabu? Kumbe mheshimiwa ulikuwa na mawazo mazuri sana. Uliwashauri hao waende bondeni sio huku. Ulifanya vizuri lakini ulikosea kitu kimoja. Mimi nataka nikulaumu. Na kulaumu. Kwa nini hukuongozana na huyo mke wako? Hata kama wameja hapa mkenda, hata ije sehemu nyingine, ungeongozana na mke wako. Tatizo zito kama hili utakiwa wewe mwenyewe ndio usimame uende. So mtume mtoto kama huyu. Hilo kosa usikwepe. Tuachane na hilo kosa. Kitu kingine. Nataka nikwambie kitu kimoja. Sheria za kilinge hiki hazimruhusu mganga au msaidizi wa mganga kuwa na mahusiano ya mapenzi na mteja. Kwa kama makusaro amelifanya, amelifanya kwa mambo yake binafsi, hayahusiani na kilinge hiki. Na hata huyu siku alivyokuja nilimwambia sijui lolote kuhusiana na huyo wifi yako kuja hapa. Msubiri makusaro ndio atakupa majibu. Sio unanielewa? Tusaona tusaidiane. Ushauri ambao mimi naweza nikakupa wewe ndugu yangu, nendeni tu kwa mjumbe mkatoe taarifa, ikishindikana rudini hapa mimi niwapeleke kina makusaro. Hilo ndio jambo la msingi. Wewe jambo la msingi wapi bwana? Huyu ndio mganga mkuu. Huyu ndio bosi wa makusaro. Sasa leo huyu anataka tuende kwa mjumbe. Kwa mjumbe tunafuata nini? Akiwa huyu ndio mganga mkuu wa makusaro. Kwa hiyo vitu vyote vinavyoendelea hapa huyu anajua. Wala hujakosea. Hujakosea kabisa. Lakini hapa kwenye kilinge hiki mimi wasiruhusu, na hakuna sheria inayosema mganga awe na mteja wake karibu katika mahusiano ya mapenzi. Sana ndugu yangu, kama unanilazimisha sasa mimi kulazimishwa kitu ambacho sijafanya, kiukweli unanihamisha. Na ukinihamisha wewe, sio na wewe unanihamisha mimi peke yangu. Wewe sasa unataka kulazimisha hata wakuu wajue kwamba wewe unanifahamu mimi ni muongo. Tutabishana sana. Tukibishana sana mimi siwezi. Sasa okay, kama tusibishane, naomba unisaidie tunafanyaje. Tena kwa mjumbe. Mimi hapa swala nakwenda kwa mjumbe nilikali. Sawa. Kwa sababu wewe ndio mganga wake mkuu, ni bora nimfuate kule nyumbani kwake kuliko kwenda kwa mjumbe. Kwa mjumbe nitapoteza muda wangu tu. Ah, mimi sasa inakuwa si usiri. Mimi kwa ushauri nani kwa mjumbe nikishindwa basi. Unaitwa nani? Naitwa Korogero Chuma Mpandangindo.
Nisikilize ndugu yangu. Ukiongea ukweli, utarudi nyumbani kufanya shughuli zako. Lakini ukiongea uongo, utaozea jela tu. Ni nani aliyempokea Edna? Makusaro. Wewe ulikuwa wapi? Nilikuwa porini natafuta dawa kwa ajili ya shughuli zangu. Profesa Makusaro anasema wewe ndiye uliumua marehemu Edna. Siku zote uongo huwa hauna pumzi. Naomba nikwambie ukweli. Lakini kama sheria ikiniona, basi mahakama itaamua. Sijui lolote kuhusu Edna na Makusaro lililotokea nyuma yangu. Sikuwepo wakati Edna anakuja ofisini kwangu. Kwa hivyo sielewi nini kiliendelea kati ya Edna na Makusaro. Hivyo Korogeo, unasema kwamba wewe hauelewi kwamba mahusiano au masuala ya Edna na Makusaro. Wewe si ndio mganga mkuu katika kilimo? Fanda, mimi ni mganga mkuu. Kwa nini hauelewi? Sielewi kwa sababu sikuwepo wakati Edna anakuja ofisini kwangu. Kwa hiyo kilichotokea huko nyuma mimi sijui. Karibu mama. Asante mama. Shawa. Mara ba ujambo? Sijamshikana. Karibu. Haya, vipi mwanangu? Za hapa. Salama tu za huko tokako mwanangu. Nzuri. Haya, vipi mwanangu? Ah, nimeona sijamuona Makusaro siku nyingi, nikaamua kuja kumsalimia. Sijui nimemkuta. Ah, Makusaro. Sasa mbona aishi hapa? Sasa nimemtimua hii papa. Ah, ndio maana sijamuona muda mrefu. Mama, mama nakufa, mama nakufa. Sasa hizi nini bwana? Mtoeni wewe muaje hapa. Kulikoni bwana? Ah, kula cha kutulia afande. Huyu muaje, mtoeni nje. Toa ni muaji, hakuna cha kushangaa. Toa ni muaji. Mama mimi ananichukua. Jamani, vipi jamani? Mimi mama sijafanya lolote. Mimi sijakuwa mtu, nimempa dawa mimi, haikumtibia, nilikuwa namtibia gafa mwenyewe kwa bila maji.